kitu ambacho nilikuwa nazungumzia asubuhi ya leo ni kukuwa na imani. Imani ndio chanzo cha kila kitu. Vile maandiko inasema katika kitabu cha Wafalme wa Pili 7 kuanzia 2 kuteremka, ya kwamba hao watu wenye ukoma walisema ya kwamba tukikaa katika lango tutakufa, tukiingia ndani Samaria bado tutakufa, tukiteremka chini kwa Washami wakituua tutakufa, tutaenda tu wakitukaribisha tutakuwa hai. Haleluya! Kwa hivyo kitu ambacho walikuwa nacho ni imani. Imani ndio wamekuwa nayo, wakasema ya kwamba wakikaribishwa watakuwa ni sawa. Haleluya! Wakristo wamekosa imani. Wakristo wanapitia shida, hawana imani. Hawajui ya kwamba Mungu anaweza, hawajui ya kwamba Mungu anafungua, hawajui ya kwamba Mungu ni muweza yote. Popote ambapo uliko asubuhi ya leo, na kuambia kuwa na imani. Kuna Mungu juu ambaye anafungua milango. Kuna Mungu juu mbinguni atakupigania chochote ambacho unapitia katika mateso hiyo ambayo unayoona katika maisha yako. Kubali siku ya leo kuna Mungu ambaye analeta imani. Kubali ya kwamba kuna Mungu ambaye atafungua njia. Shida ambazo unapitia asubuhi ya leo, ninakuambia ya kwamba muamini Mungu kwa hicho ambacho umeona siku ya leo. Kuna Mungu ambaye atakupigania dada yangu. Kuna Mungu ambaye atakupigania sister yangu. Kuna Mungu ambaye atakupigania mama yangu. Kama hauna imani, kuna mambo ambayo ni ya kuvunja moyo. Kama hauna imani, kuna mambo ambayo yatakurudisha nyuma. Nakuambia asubuhi ya leo, watu wenye ukoma walikuwa na imani, wakasema ya kwamba hata tukikaa katika lango la Samaria tutakufa, hata tukiingia kwetu Samaria bado tutakufa. Kile ambacho tutafanya, tutateremka pale chini Samaria kwa Washami. Wakitukaribisha tutakuwa hai, wakituua bado tutakufa. Haleluya! Asubuhi ya leo inahitaji ukaweze kuwa na imani. Asubuhi ya leo kitu ambacho Mkristo anahitaji ni imani. Kuwa na imani. Hata watu wakitembea kwa manabii waekelewe mikono na miguu, kama hauna imani huwezi pona. Kile ambacho unahitaji kama hauna imani, vile ambavyo ninakuambia, hata nikikuwekelea nilete sufuria nikuwekelee kwa kichwa, hauwezi pokea hiyo miracle kama hauna imani. Imani ndio chanzo cha kila kitu. Haleluya! Wewe ambaye unanitazama mahali pale, na wale ambao wananisikiza popote ambapo vile nimesimama, sijui ni wangapi nimesaidia. Hata pale nje kuna watu nimesaidia sasa hivi walipata kile ambacho mko nacho, mkatoka tu mahali hapa. Wengine waliniachilia mahali hapa, lakini nakwambia hiyo kazi ambayo uliifanya ni ile imani niliyokuwa nayo ya kwamba nikikuombea utapokea. Na kama kuna siku ambayo utapoteza imani na mimi, hata kile ambacho ulipokea kwa madhabahu kitaondoka, kitaondoka tu. Lakini asubuhi ya leo kile ambacho ninakuomba kaweze kuwa nayo ni imani. Biblia inasema ya kwamba imani bila matendo imekufa. Imani bila matendo hiyo imekufa. Watu asubuhi ya leo wanasema wako na imani, lakini matendo ilikufa kitambo. Kanisani hawako. Wako na imani gani? Kanisani hawako. Tuliwaombea wakabarikiwa, wakalala. Wako na imani gani? Hiyo matendo imekufa. Matendo ni kitu ya kwanza. Unajitolea asubuhi, unajiachilia usingizi, unaacha vitu vyako, unasema wacha siku ya leo nikaabudu Mungu, yule ambaye alinipa kazi, yule alinipa watoto, yule alinipa ndoa. Hiyo ni matendo, ile inaonekana. Haleluya! Kwa hivyo siku ya leo
nataka nikaweze kuambia imani. Maana kuna mtu mmoja hakukuwa na imani, alikuwa ni akida. Katika mstari wa 2 Elisha anamwambia ya kwamba asubuhi katika Samaria kutakuwa na unga ambayo utauzwa kwa bei rahisi, kutakuwa na unga ambao utapeana kwa shekeli 2. Akida hakuamini. Elisha akamwambia ya kwamba utaona kwa macho lakini hutakula. Utaona kwa macho lakini hutakula, kwa sababu kitu ya kwanza hakuwa na imani. Utaona kwa macho lakini hutakula. Na hiyo asubuhi watu wale viwete, yani wenye ugonjwa wa ukoma, walipoenda wakakutana na Washami, hata hawakuonana. Walipoenda katika mji wa Washami hawakuonana. Kile ambacho walifanya, walifika katika yale maeneo, Mungu alikuwa ameandaa njia kwa sababu yao. Mungu alikuwa ameandaa njia kwa sababu ya watu wenye ukoma. Watu wenye ukoma ni watu ambao hawajiwezi. Tuko na ukoma katika familia zetu, maana hatuna kazi, ni ukoma. Tuko na magonjwa, huo ni ukoma. Tuko na upungufu, huo ni ukoma, kwa sababu hatujiwezi. Watu wametudharau, watu wametutenga. Watu wa ukoma wanakuanga wametengwa kando, lakini Mungu aliandaa njia ni kwa sababu yao. Biblia inasema ya kwamba asubuhi na mapema upepo ulivuma, upepo ukatokea. Wale watu wa Shami na jeshi wakafikiria mfalme wa Samaria ndiye wamewatembelea, wanataka kuwapiga. Wakatoka asubuhi na mapema, wakatoroka. Walitoroka kwa miguu, waliacha taabu zao, waliacha fedha zao, wakaacha farasi zao, wakaacha chakula zao, wakatoroka. Walitoroka vile walitoroka, wakaacha kila kitu. Walipoacha kila kitu, watu wenye ugonjwa wa ukoma waliingia ndani katika mji wa Washami kwa furaha. Waliingia maana hawakuwa na nguvu, lakini wakapata manyumba yako wazi, wakapata vyakula vimejaa. Vile ambavyo walipata, vile ambavyo waliingia mahali pale, hivyo ndivyo Mungu aliwapigania, hivyo ndivyo Mungu alipenda. Haleluya. Yesu mfalme wa Amen. Haleluya. Hizi vitu zinafanana kwamba walipoanza kuteremuka, Mungu aliandaa njia. Watana wao nimechomoa. Mtu ambaye ya asubuhi ya leo hana imani, lakini Mungu anakuanga amekuandalia baraka zako. Haleluya. Hata kama ujiwezi, budi songeole mwingine akuja akae. Kuja mwendo kae hapa. Kuja tu kae. Kuja hivyo vile. Asubuhi ya leo ninakuambia ya kwamba kuna vitu ambavyo Mungu anafungua. Kuna njia ambayo Mungu ameandaa mbele yako. Kuna uwezo ambayo Mungu amekuandalia asubuhi ya leo. Wale watu kwa sababu walikuwa hawajiwezi, Mungu alituma malaika mbele. Malaika kuwapigania. My God, my Father. Kuna malaika ambaye aliwatangulia mbele, malaika ambaye alifanya njia ikapatikana. Malaika wa Mungu akatangulia wale watu wenye ugonjwa wa ukoma, na huyo malaika akatengeneza njia. Watu wa ukoma wanapoingia katika mji wa Washami, wanapata hakuna mtu, wanapata wote waliondoka, wanapata watu walitoroka asubuhi na mapema, wakaingia katika ule mji, wakabeba vyakula, wakabeba dhahabu, yani wakajinyakulia mahali kuzuri. Halafu wakazemezana, tusifanye hivi, leo ni siku ya kutangaza mema, leo ni siku ya kupelekea wengine mema. Turudi kwetu Samaria, tuambie hapa kuna chakula. Turudi kwetu. Neno la Bwana mtumishi wa Mungu Elisha likatimia.
alipoambia akida asubuhi kutakuwa na unga hapa, itauzwa kwa bei rahisi, wale watu wenye ugonjwa ukoma Mungu akawaandaa, wakafanya unga ikakuja Samaria. Na ule akida ambaye aliambiwa hata kula bali ataona kwa macho, watu waliona huyo akida akaona unga vile ambavyo inaingia Samaria, lakini hakula kwa sababu walikuwa kwa mlango, alikuwa analinda lango. Watu wenye walikuwa na njaa walikimbia wakamkanyaga akafa. Watu wenye njaa waliposikia kuna chakula kwa Washami walipita kwa hiyo milango, wakapita wakiwa na mbio, wakafinyana kama siku za maandamano. Kenya mnaonanga maandamano vile ambavyo inakuanga, walipita wakakanyagana. Yule akida ndiye alikanyagwa akafa. Ile chakula aliona kwa macho lakini hakula. Kuna watu wataona baraka zako kwa macho lakini hawatazigusa. Kuna watu wataona kwa macho ukiinuliwa lakini watashangaa tu. Kuna watu wataona watoto wako kwa macho wakisoma. Kuna mtu ataona oh my God my Father. Asubuhi ya leo kama unanisikiza nakwambia kwamba kuna baraka zako Mungu ameandaa. Haleluya. Kuna mtu asubuhi ya leo hii anaenda kupokea miujiza yake. Haijalishi vile ambavyo walikuona, haijalishi vile ambavyo wamekusema, kuna Mungu juu. Kuna Mungu atafungua njia. Hebu leta ile kitu. Amen. Kwa hivyo kwa sababu ya hilo neno Mungu akaweze kubariki, Mungu akaweze kupigania, Mungu na Mungu aliye juu akaweze kupigania, Mungu aliye juu mbinguni akaweze kutendea na akafungue njia, milango na madirisha kwa sababu ya familia yako. Mungu aliye juu mbinguni akazidi kupigania yale ambayo umeona yawezekani siku ya leo, yanaenda kuwezekana katika jina Yesu Kristo. Ninajua ya kwamba hata kama hawana imani kwa sababu yako, hata kama kuna mambo ilisemwa kinyume, kuna tu Mungu anaenda kupigania. Kuna Mungu anaenda kufungua njia. Kuna Mungu anaenda kukutetea. In Jesus name. Sema amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Najua hata kama watu walichelewa, wengine walibarikiwa.